SIDO Iringa ni kituo ambacho kinapatikana katika mkoa wa Iringa. Moja ya huduma ambayo inatolewa katika kituo hichi ni huduma ya teknolojia kupitia karakana inaitwa TDC. Na maanisha Technology Development Center. Karakana hii inajihusisha na huduma za teknolojia na ushauri wa kiufundi. Karakana hii inajihusisha katika utengenezaji wa mashine za aina mbalimbali. Mashine ambayo mteja anayoitaka anatuambia mashine hipi, tunamdesignia kuanzia pimo, yeye anatuambia tu anataka iwe na sifa zipi mashine yake. Kwa hiyo sisi tunafanya designing ili tuweze kumtengenezea hiyo mashine. Moja ya kazi ambayo tuliweza kuipata hapa katika karakana yetu ni utengenezaji wa box, ambalo hilo ni box linatumika katika kuwekea zege kama ni molding ya zege. Kwa hiyo baada ya kupokea vipimo na mchoro kutoka kwa mteja kulingana na hilo box alilokuwa anahitaji tumtengenezee, tulianza na hatua ya kuchukua malighafi yetu na kufanya marking ya vipimo. Baadaye tukaweka katika drilling machine kwa ajili ya kutoboa matundu ya kufundia bolt. Hatua ya tukayofuata ni hatua ya ukunjaji kupitia kwenye mashine yetu ya bending machine. Ni mashine ya kisasa mpya. Hatua iliyofuata ni hatua za kuchomelea. Hatua ya nne tukapata general assembly sasa ya parts zote ili tuweze kuunganisha, tuweze kupata box lilo kamili kama linavyoonekana. Karibuni katika kituo chetu cha SIDO Iringa ili kuweza kupata huduma ya teknolojia na ushauri wa kiufundi. Asanteni sana.